Tunasema katika jina la Bwana Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Karibuni sana ndugu zetu waandishi wa habari, tunafurahi kuwa nanyi siku ya leo mahali hapa Tabata New Life in Christ. Leo tarehe 25 ya mwezi wa 6 2026. Karibuni sana, na tunafurahi kwa sababu siku ya leo tutapata fursa ya kuweza kuzungumzia na kuitambulisha huduma New Life in Christ kwa jamii ya Watanzania, na vile vile kuelezea kile ambacho kiko mbele yetu tumekiandaa katika center yetu ya New Life in Christ Tabata. Kwa jina ninaitwa Exaudi Elfo Minja, ni katibu wa fellowship ya New Life in Christ Tabata, na siku ya leo niko pamoja na mwenyekiti wangu ndugu John Mboya pamoja na makamu mwenyekiti Mrs. Rose Masawe. Basi moja kwa moja naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu ndugu John Mboya ili aweze kuzungumza machache kuhusiana na huduma hii ya New Life in Christ na hususani hapa Tabata. Karibu sana mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Basi kama alivyonitambulisha katibu wangu wa New Life in Christ Tabata, ndugu yetu Exaudi Minja, mimi kwa majina naitwa John Israeli Mboya, ndio mwenyekiti wa center hii ya New Life in Christ Tabata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kabla tujaenda mbali sana, labda nitambulishe kwa kifupi kwa New Life in Christ ni nini. New Life in Christ ni huduma ambayo inamhubiri Kristo na kuwaleta watu kwa Yesu. Kumhubiri Kristo, kuwaleta watu kwa Yesu na kuwalea katika misingi ya Kikristo, katika misingi ya kumjua Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi na zaidi ya hapo ni kwamba tunaihubiri Injili ya Yesu Kristo aliye hai. Tunahubiri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na New Life in Christ ni pana na ni ya muda mrefu, ni ya miaka mingi, na iko kwa upana katika nchi yetu ya Tanzania. Inaanzia ngazi ya taifa, inakwenda ngazi ya mkoa, inakwenda ngazi ya wilaya. Na sisi tunaozungumza hapa tuko katika ngazi ya chini ya matawi. Na tawi ambalo nazungumzia ni la Tabata. Kwa mfano, ninapozungumzia wilaya, ngazi ya wilaya ni kwamba wilaya ambayo ni ya Ilala. Wilaya hizi ziko katika zile wilaya za serikali. Lakini sisi tuko katika wilaya Ilala ambayo sisi tunajiita ni Amkeni. Tulisema kwamba tukisema ni Ilala ni kwamba tunalala. Kwa hiyo tuliikataa neno hili Ilala, tukaenda Amkeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika hili eneo la Amkeni ziko fellowship 10. Na ngazi ya mkoa ziko zaidi ya fellowship 30. Alafu sasa unakwenda ngazi ya taifa. Kwa hiyo hii ni huduma pana, ni huduma ya siku nyingi, ni huduma kongwe. Lakini malengo yake kama nilivyotangulia kuieleza kwamba ni kuwaleta watu kwa Yesu na zaidi kumhubiri Kristo aliye hai. Yesu alipoondoka duniani aliacha huduma, aliacha kwa mitume, na sisi tunaendeleza ile kazi ya mitume ya kuhubiri Injili ya Yesu. Utume mkuu tunaueneza ndani ya nchi na kama nilivyosema pia nje ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tunayoifanya, na tunashirikiana na watu mbalimbali wa kutoka katika madhehebu mbalimbali, alimradi wamemkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hatuchagui dhehebu. New Life in Christ Tabata tuna lengo kama alivyosema katibu, kuna lengo ambalo liko mbele yetu, kuna semina ambayo tunategemea kuianza kesho na huduma kubwa ambayo itakuwa mbele yetu hata baada ya hii semina. Sasa hiyo naomba nimwachie makamu mwenyekiti ili aweze kuielezea hilo lengo hasa ile wafanya tuwaite mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na ninyi. Karibu sana makamu mwenyekiti ili uweze kuelezea malengo yake. Tumekuandalia semina ya siku 3. Semina hiyo ambayo itafanyika tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 28, ambayo itafanyika hapa kituo cha New Life in Christ Tabata. Semina hii inahusu kufunguliwa na kuwekwa huru. Na Biblia inasema kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ili kupata maarifa tumekuandalia semina hii ya siku 3 ambayo itaongozwa na mwalimu wetu Renard Mlawi hapa kwa muda wa hizo siku 3. Na mahali hapa Tabata New Life in Christ ni mahali sahihi pa kupokea uponyaji wako vile Mungu amekuandalia. Muda wa semina ni kuanzia saa 11:30 jioni siku ya Ijumaa, kesho Ijumaa,
saa 11:30 jioni mpaka saa 12:30, na siku ya Jumamosi ni saa 11 hadi saa 1:30 jioni, na siku ya Jumapili ni saa 9 hadi saa 12:30 jioni. Mahali hapa Tabata New Life in Christ, ukitaka kufika, ukiwa unatokea Segerea au unatokea Gongo la Mboto, unatokea Banana, unatokea Kinyerezi, unakuja mpaka Tabata Magengeni. Ukifika hapo Tabata Magengeni utakuta bango kubwa limeandikwa New Life in Christ Tabata. Utaingia na hiyo barabara, bango linaloelekeza kama unaenda KKT Tabata Kuu. Utakuta bango lingine katikati limeandikwa Tabata New Life in Christ. Utaingia hiyo njia moja kwa moja, utakuwa umefika Tabata New Life in Christ. Lakini pia ukiwa unatokea Relini, ukiwa unatokea Ubungo, ukiwa unatokea Mwenge, ukiwa unatokea Sinza, maeneo yote ya huko vile vile utakuja mpaka Tabata Magengeni. Ukifika hapo Tabata Magengeni utakutana na bango la New Life in Christ Tabata, mahali ambapo utapata semina hiyo ya siku 3 na kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano ni 0712 168 668. Narudia kusema kwamba apendaye mafundisho upenda maarifa, na mafundisho ndio yanayomweka huru. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kosa maarifa. Sisi tunakupa maarifa hapa Tabata New Life in Christ. Mungu yupo kukuhudumia, Roho Mtakatifu yuko kukuhudumia, mwalimu aliyejawa na nguvu za Mungu atakuwepo kukuhudumia, na sisi wana Tabata na uongozi wa Tabata New Life in Christ tutakuwepo kukuhudumia. Jambo lolote ambalo limekuwa ni mzigo kwako, tunalipeleka kwa Yesu. Yesu ndio mbeba mizigo yetu, ndio mbeba matatizo yetu, ndio mbeba hoja zetu. Chochote ambacho tunahitaji kupokea kwa Mungu, lazima tupate maarifa kwanza. Maarifa ndio yanayotufanya tupokee vile ambavyo Mungu ametuandalia. Tabata New Life in Christ tumekuandalia semina hii, na kutakuwa na muendelezo wa semina nyingine pia ambazo zitafanyika baada ya semina hii. Tunakukaribisha sana, na tutaendelea kukuletea matangazo mbalimbali kwa ajili ya semina hizo zitakazokuwa zinaendelea kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi na Ijumaa ya mwanzo wa mwezi. Tunakukumbusha usipange kukosa. Ni neema na kibali ambacho Mungu ameachilia kwako kwa wakati huu. Wewe mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, neema ya Mungu ikusaidie kujua wakati huu ndio wakati wa kufunguliwa kwako. Na kama alivyokwisha kuongea mwenyekiti wetu ndugu John Mboya kwamba New Life in Christ sio dhehebu wala sio dini, isipokuwa ni watu waliookoka ambao wanaishi ndani ya Yesu Kristo, ndio ambao wameandaa semina hii. Kwa sababu hiyo basi wanakaribishwa watu wote katika semina hii, bila kujali kwamba wewe umetoka dhehebu gani, umetoka dini gani, umetoka upande gani. Watu wote wanakaribishwa mahali hapa. Kwa hiyo njoo, ili mradi tu unahitaji msaada wa Mungu, umefungwa na matatizo yoyote, kama ni magonjwa, hata kama una mgonjwa anatibiwa hajapona kwa muda mrefu, njoo. Una changamoto za maisha, changamoto za ndoa, una shida yoyote aina nyingine yoyote ile ambayo inakufanya wewe ukakosa raha na amani katika maisha yako, tunakukaribisha bila kujali umetoka upande gani, umetoka dhehebu gani. Semina hii ni kwa ajili ya watu wote wa Dar es Salaam. Karibuni sana sana katika semina hii, na Mungu atakwenda kutuhudumia kwa pamoja na tutawekwa huru. Mungu akubariki sana. Tuonane kwenye semina kuanzia siku ya kesho tarehe 26 mpaka tarehe 28, na baadaye kama alivyosema makamu mwenyekiti, Ijumaa ya mwisho wa mwezi na Ijumaa ya kwanza ya mwezi tutakutana hapa hapa Tabata New Life in Christ kwa ajili ya kuhudumiwa na Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana na karibu.